na kutafuta sikuoni, ni siku nyingi sikuoni. Baba e baba, uko wapi? Mimi mwanao, najua nilikosa, ila naomba nikone, nikuombe msamaha. Mimi mwanao, najua nilikosa, ila naomba nikone, nikuombe msamaha. Habari ya siku nyingi mzee Francis. Nzuri sana mzee Dani. Safi sana. Karibu. Ah, nashukuru. Karibu sana. Ah, nashukuru uzima. Sijui tangu juzi tulipoachana. Niko naendelea vizuri mimi. Kamvua kaonaje? Kaapo ndio wako kanakuja, kanakuja kanaendelea. Yeah. Anaendelea. Baraka hizo. Isipokuwa yule mzee, ah, nimezunguka sana bwana, sijamuona bwana. Nimezunguka sana. Basi jampata kabisa. Hayo ndio amenilete basi. Ndio amekuleta? Eh? Ah, basi bwana sijampata yule mzee. Nimezunguka sana. Sasa mzee mwenzangu sijamuona kabisa. Itakuwaje sasa? Hata si sasa itakuwa vipi sasa? Na yule kijana kaendelea vipi? Kumeharibika. Siniambie. Hey, mtoto ameharibikiwa huyo. Kwa nini? Na mzee aliondoka. Yeye kaoa bibi mwingine. Kaoa bibi kadhani yeye atakuwa mzuri. Ndiyo. Kumbe ndio kisirani kabisa. Amempora pesa kazini. Ile biashara yake saa hii imedidimia. Mtoto wa watu. Ndio. Yale mambo aliyomfanyia babake. Babake ilikuwa ndo mabaya sana, wajua tena tulimwambia sisi. Isitoshe? Ndio. Basi huyo bibi alipompora akatoweka. Hajulikani mali alipo. Baada kumpora. Na amempora basi pesa nyingi kitita. Na huyo mkubwa wake alikuwa amemweka kazini, huyo manager, sivyo manager. Wamepotoweka wote. Sasa mzee Dani itakuwaje na yule mzee apatikane? Sasa itakuwaje zaidi? Sikufichi. Mimi pia amenishinda. Mambo yalikuwa magumu sana kwa yule kijana. Thank you.
hadi huku. Karibu. Asante. Shikamoo. Marahaba. Ujambo mama? Jambo, sijui nani. Salama. Salama, karibu. Asante. Mama, na matatizo. Hai. Kama? Natafuta babangu, anaitwa Mzee Daudi. Mzee Daudi? Eh, Mzee Daudi. Sasa huyu ndo Mzee Daudi huyu. Ni babangu mzazi mimi. Babako? Eh, babangu. Ni babako huyu? Eh, huyu ni babangu, namtafuta tangu juzi yote namtafuta. Eh, anaitwa Mzee Daudi. Huyu si kwamba ati nimemuona, namjua. Eh? Namfahamu vizuri sana. Basi, huyu basi ndo babangu kama. Lakini ameaga huyu mzee. Eh? Ameaga. Huyu ameaga. Ah, huyu ni babangu huyu. Ameaga miezi miwili yenye imeisha tu. Pole babangu, lakini aliaga huyu mzee. Hayuko tena. Babangu. Mtafanyaje mimi? Pole pole, lakini aliaga kitambo sana. Nani atanisamehe mimi jamani? Nakutafuta sikuoni, ni siku nyingi sikuoni. Baba ye baba. Ah! Baba! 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 Pole mzee. Na nini? Pole mzee, pole mzee. Pole. Kuna shida gani? Pole pole. Nimekufananisha na babangu. Babako? Mimi? Unanifananisha na babako? Pole pole. Ha? Kwa maana hizo umekaa nazo siku ya tatu sasa. Na huko kwetu kisiwani. Zitaisha haraka hizo. Nashukuru dadangu. Ah sawa. Endo kazijaribu angalia kama zinakutosha. Sawa. Mwambie mzee nashukuru pia. Ah sawa, sawa. Sawa, asante sana. Pia kwa kunikaribisha hapa kwako. Maana hata sijui ningeshikwa mkono na nani. Na matatizo mzee Malizo. Na sitakuficha, nitakwambia ukweli. Kwa sababu mahali yamefika, yamenishika kuoni. Nilikosana na babangu. Nikamtukana, nikampiga. Na baada ya kufanya hayo yote, mambo yangu hayaendi sawa. Na hayo yote ni kwa sababu baba hakunilea. Aliniacha nikiwa mchanga. Nililelewa na mama kwa shida sana. Sasa hayo yote nikaona ya kwamba huyo mzee hanifai kwa maisha yangu. Wala haniongezee lolote. Basi, ikawa sitaki kumuona katika maisha yangu. Na katika hii hayo, alikuwa akisumbua mama sana. Mama akimfanya lolote, ndio anipigia simu. Hatimaye nikampiga kabisa.
Ninavyokuambia mzee Malizo, na madeni, kazi zangu zote zimefilisika, biashara yangu haiendi. Sasa nimekuja huku kisiwani kumtafuta baba nimuombe msamaha. Akinisamehe baba, naona mambo yangu yatarudi sawa. Tendo ulilotenda Austin mwanangu ni tendo kubwa sana, ni tendo kubwa sana ambalo kwamba hata mimi mwenyewe vile unavyoniambia nasikia kusikitika rohoni mwangu. Na kwa hakika kama ulithubutu kuinua mkono wako na kumpiga mzazi wako aliyekuzaa, lazima utatembea na laana. Mzazi wako hata kama hakukujali, hakukujua malezi yako, hakujua mavazi yako, hakujua malazi yako, lakini ukae ukijua ya kwamba baba yako ni baba yako, awe yuko katika hali gani ni baba yako. Na yale ulionayo ni uchungu ndio ambao kwamba unakutawala katika moyo wako na mwili wako. Uzuri ni kwamba umegundua makosa yako. Na kwa vile umejua makosa yako, basi mimi nakuombea kila la heri. Nakuombea kila la heri katika safari hii yako ya kuendelea kutafuta msamaha. Na hata ingawa unaambiwa ama inasemekana ya kwamba mzazi wako alifariki, hiyo isikutie wasiwasi. Hata kama alifariki, lakini kwa vile umekundua makosa yako, uchungu ulionao utaanza kutoka polepole na utapata amani katika maisha yako. Kutafuta sikuoni, ni siku nyingi sikuoni. Baba e baba, uko wapi? Mimi mwanao, najua nilikosa, ila naomba nikuone, nikuombe msamaha. Ila naomba nikone, nikuombe msamaha. Nikone, nikuombe kesho. Awacha njute bwana. Dadangu Liz, yale maisha ambayo nimepitia ni magumu, hususan ni maisha ya ndoa. Sijakuwa na bahati ya kuoa na kuishi na mke na raha. Austin kaka, nasema hivyo kwa sababu nilioa mke wa kwanza, ukatokea misukosuko, tukaachana. Nikaoa mke wa pili, huyo basi ndo kisirani kabisa, alinisumbua hadi mwisho akanibia kabisa. Sasa mambo ya mapenzi saa hii mimi sioni na sitaki kabisa. Usijali Austin, hizo ni panda shuka za maisha. Unaweza kuwa mwanamke ukakaa naye na mwisho wa siku mkaachana. Sasa hii uko na funzo zuri sana katika maisha yako, lakini usikate tamaa. Labda yupo uliopangiwa na Mungu. Isitoshe Austin, wewe bado ni barobaro, unaweza pata mwanamke mwingine, kaanza maisha upya.
Kwanza huku kwetu kisiwani wanawake ni wengi bwana. Kama wanawake ni hao niliowaona wawili. Yaani mapenzi pako fanya kuibiwa. Ndugu yangu, usikate tamaa. Sioni nikifaulu na mmoja. Naamini yupo uliyekiwa na Mungu. Ni sawa Austin. Ni sawa, lakini nafikiri umenisikia. Ah, sawa. Acha niende nikaangalie chakula kisije kupungua. Sawa? Ah, sawa. Haya. Nakutafuta sikuoni. Ni siku nyingi sikuoni. Baba ye baba. Austin, mbona umeangalia kule muda mrefu na kuona? Naangalia kule nafurahia tu yoma hii sehemu. Isitoshe pia kuna njia pale. Mzee anaweza pitia babangu nikamuona. Hilo tu la mzee mimi ndo natafuta huku. Lakini wajua kutoka uje hapa kwetu kuna vile nilikupenda Austin. Nini? Namaanisha na mapenzi kwako. Mimi siko tayari na mahusiano ya aina yoyote. Mambo ya mapenzi mimi kwangu sina. Austin. Kuna wale mimi nilipenda lakini wakanivunja moyo, na shughuli ambayo imenileta huku kisiwani namtafuta babangu mzazi. Austin, utakuwa unaniumiza mimi moyo wangu. Mambo ya mapenzi mimi siyafikirii kabisa. Austin, mimi kama utakuwa unitendee haki. Mimi kilichonileta huku ni kutafuta babangu. Kwa hivyo Liz, utanisamehe. Austin. Austin. Hapa. Kilichokuleta huku ni nini Austin? Mbona umebadilika hivi? Mambo ni mengi. Hata sijui nianzie wapi. Lakini namtafuta babangu. Namtafuta babangu. Austin, jamani, kumbe maisha huenda yakabadilika hivi. Ndo ukaambiwa siku zote aliye juu kweli mngoje chini. Ama kweli maisha haya. Haya. Tuonane tena. Haya. Margaret. Margaret. Margaret, uenda wapi jamani?
Niandako mimi. Si unisikize. Kuna kuhusu nini jamani? Kuna kuhusu nini? Margaret. Tafadhali Margaret, sikiza basi. Sikiza basi Margaret. Da, naam. Nilikuwa nataka kuelezea jambo. Juzi nilipokuwa nimeenda kutafuta kuni. Nikakutana na Austin. Basi anasikitisha. Huyo kisirani wako. Huyo. Anasikitisha jamani. Kisha kanielezea yuo mtafuta babake. Ingawa mimi namhurumia, yani maisha hayamwendei vizuri. Amechoka, nguo amvaa zimechakaa. Yani ukimuona si yule Austin nilikuwa namjua. Mtamu yake. Yani dadangu siseme vile. Ingawa bado nahisi nampenda. Nampenda bado. Hata umwenda asimu. Hii akili yako inafanya kazi kweli? Ha? Watu walipo akili wazitumie, weza kwa ulipo ukazifanya kiti. Hivi umejisahau kabisa wewe mahali umetoka wewe. Ha? Ni mangapi amekufanyia yule mwanaume? Especially ulikuja ukaniambia meza yako ndo hakupendi kabisa. Yeye ndo kisirani. Basi acha nikwambie, yule mwanaume alikuwa amekaliwa na mamake kabisa. Wanaume akaliwa chapati, akaliwa mahamri. Haoni mbele, haoni nyuma. Wewe lakini mwanamke wa aina gani wewe? Mevya hakupendi. Mwanaume ndio huyo alikufukuza kama unsahau. Lakini bado nampenda. Tumia akili wewe. Wacha kujifanya kama ambaye hujielewi. Koma kike na chungu finiki, upumbavu uache. Wenyewe. Karibu. Bari ya sponji. Kilichokuleta? Nakuuliza wewe mbwa, kilichokuleta hapa nini? Pole mama kama nini? Mama kwa nani? Mimi ukiniangalia bila fana mamako. Hebu niangalie kwanza, mimi na hebu niangalie. Umri wangu waweza kuniangalia kama wewe? Naweza jifunga kisonoko kama wewe? Mwanaume, mwanaume hovyo kabisa wewe. Pole haipozi mgonjwa. Sijui kama naweza namkuta Margaret. Margaret? Margaret ni nani? Wewe una akili kweli wewe? Pole, pole mama. Pole. Kumbe huna adabu. Mimi nilikuwa na free mwanaume, kumbe ni mpa kasoro mkia. Taka hapa. Kumbwa wewe. Kaenda huko wewe. Ya ngoja hapa wewe. Ole wako rudi hapa tena wewe. Ngombe wewe. Kumbavu. Kisikia mwanaume pia anajitamba na mume. Hapo kabisa. Margaret. Magi. Nipe dakika moja tafadhali. Unisikize tafadhali. Pole, pole nilikukosea. Pole, pole tafadhali. Pole. Tafadhali ni. Nikusamehe. Kumbe ni mtamu kwa nguruwe, kwa mwanadamu ni uchungu. Hivi unasahau Austin? Vile ulivyonifanyia. Leo mimi paka wabucha. Leo mimi paka wabucha umenikumbuka? Nina thamani tena. Usiongee tafadhali, yaishe. Nisiongee nini Austin? Tafadhali nisamehe. Austin. Yaani huo muda wote umeona saizi uje unitafute. Mimi na laana zangu. Mimi paka wabucha. Tena wanitaka tena mimi? Austin, unakuja kutaka nini tena kwangu? Jamani ondoka. Kwanza dadangu akija umefika hapa, yale mapanga utakayochanachana wewe, afadhali urudi kule ambako umetoka kwa matajiri wenzio wasio na laana. Mimi ambaye na laana niache na laana zangu. Tafadhali, tafadhali. Austin. Asana na mimi Austin. Kwani usikii wewe? Ah, bana. Austin, nimekuletea kiamsha kinywa. Asante. Hii tabaro kidogo. Asante sana. Ah. Karibu. Ah,
Jisikia kwa uhuru. Nashukuru kwa chai. Nashukuru sana. Na nilikuwa nataka kusema kwamba huenda mchana nikarudi nyumbani. Kwa nini hosti? Ni kwa sababu mimi hasa nilikuwa natafuta mzee babangu. Na juhudi hizo zote naona ni kama sina matumaini ya kumpata tena. Isitoshe nimeambiwa kwamba baba aliaga. Kwa hivyo juhudi hizo za kumtafuta mimi sijaamini kwamba baba aliaga. Unaonaje tumsubiri baba aje kumwambie kama nataka kuondoka? Haya ni sawa. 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 Endelea kunywa chai. Nashukuru sana. Sawa. Jisikie kwa nyumbani. Haya. Dada Liz. Na Mose. Nataka kurudi kule mainland. Nikajiendeleza na shughuli zangu. Usifanye hivyo. Kwa sababu tangu nitoke huko kila kitu kimesimama. Na matumaini ya kumpata mzee mimi siyaoni. Sasa wewe usiende Austin. Pole sana lakini itabidi niende. Tafadhali, please. Sawa. Hapana. Hata nilikuwa nimeamua kukutengenezea kuku. Sasa une kuku ataliwa na nani? Nashukuru lakini hata hivi naenda kumwaga mzee. Austin na wewe, usiende. Siwe na wasiwasi. Tafadhali, unajua kama... Wacha tu niende. Haa. Baba, mimi nakushukuru kwa upokezi wako. Linikaribisha vizuri na naona nirudi nyumbani. Niko na matumaini huenda mzee akarudi. Tukaonana tena. Nikaweza kumomba msamaha. Kwa sababu siamini kuwa mzee alifariki. Karibu sana kijana Austin kwa kututembelea, na nina imani maneno tuliyozungumza na wewe yamekupatia tumaini na yatakusaidia. Kuwa na imani na uwe na safari njema. Mungu akujalie. Na wakati mwingine unapokuwa umetembelea sehemu za huku kisiwani, ukumbuke kwamba kuna watu wako, kuna wazazi wako, kuna mtu kama mimi ulinitembelea siku moja, tukakaa na wewe, tukakaa vizuri. Unaona, ili uende wakati mwingine unakuja, unatusalimia. Nakuambia kila la heri. Na Mungu akubariki. Na Mungu akupatie njia iliyonyooka na mambo yako yawe sawa. Kutafuta sikuoni, siku nyingi sikuoni. Baba e baba, uko wapi? Mimi mwanao, najua nilikosa. Ila naomba nikuone, nikuombe msamaha. Alvin! Austin! Nashukuru kukuona ndugu yangu. Unafanya nini? Nashukuru kukuona ndugu yangu. Ndugu yangu nimechoka. Ndugu yangu nimeumia ndugu yangu. Hey, unafanya nini kisiwani? Wewe ni mtu wa mjini bwana. Ndugu yangu namtafuta babangu. Babako? Kwa nini unamtafuta tena? Nimemtafuta babangu sana.
lakini la kusikitisha zaidi ni kwamba naambiwa babangu alikufa. Babako alifariki kweli? Babako tunaonana kila wakati nikija kumwangalia nyanya huko. Kwa muona wapi babangu? Babako wako huko kisiwani. Hata isitoshe babako nimekuwa nikimsaidia hapa na pale. Wewe lakini acha stizahi bwana. Nilishindwa kukuhusisha kwa sababu wewe tayari mlikuwa na tofauti na babako. Babangu umekuwa kumsaidia? Babako mimi najua paka mahali anaishi kabisa. Hai. Nitamuona babangu mimi. Mimi nitakuelekeza tu kwa sababu niko na shughuli. Kwa hivyo mimi nitakuelekeza tu mpaka pale mahali anaishi, alafu wewe utaenda tu kumuona babako, mimi nitafuata shughuli zingine. Mimi nitashukuru. Nitashukuru sana. Basi ingia kwa gari, ingia kwa gari hapo. Baba nisamehe babangu. Nisamehe nilikupiga baba. Nisamehe tafadhali, nimeteseka vya kutosha baba. Baba nimeteseka baba. Umefikafikaki vipi hapa? Kosea babangu. Nakuuliza. Nilikukosea babangu. Umefikafikaki vipi kwanza wewe? Sistahili babangu nisamehe. Mimi sio babako. Nisamehe baba. Sio babako mimi. Najua nimekukosea baba. Mimi sio babako, suulinikana wewe. Suulinikana. Usinishike kabisa. Hebu. Sio babako mimi. Wewe. Babako tafadhali nisamehe baba, nisamehe, nisamehe baba tafadhali. Nilikukosea baba, nimekupiga baba. Nimefanya makosa babangu. Nisamehe tafadhali. Baba. Nisamehe baba. Nisamehe babangu. Nisamehe tafadhali. Nisamehe. Ah, okay. Nisamehe. Nisamehe baba. Mimi sina haki ya kuja kwako baba. Nimekukosea. Nimekukosea siku nyingi baba. Nimeteseka babangu mimi. Austin mwanangu. Naam baba. Nilikuwa nikikukanya mara kwa mara. Usisikize maneno ya mamako. Mimi nikukuacha ulikuwa ni mdogo sana. Hata chanzo cha mimi na mamako kuwa mbalimbali, mwanangu ukijua hapo. Ilikuwa inaniuma sana. Nilikuwa ninavumilia mengi sana. Sikushindwa kukaa na wewe. Unasikia mwanangu Austin? Sikia baba. Mamako ni mwanamke ambaye haridhiki kabisa. Nilimfanyia kila kitu. Hakuna kitu sikumfanyia mamako. Mpaka shamba mamako mimi nilimnunulia. Lakini bado aliendelea tu kukukoroga na maneno ya sumu kuhusu mimi. Mimi nilikushakusamea mwanangu. Kitambo kabisa nilikushakusamea mwanangu. Kwa sababu ni vile wewe ni mwanangu tu wa pekee. Lakini Sae. Nilisema wacha nije huku mbali. Nije niishi huku angalau nisiwasikie wala hata nisionane na nyinyi. Umeelewa lakini? Nimekuelewa baba. Nashukuru kwa kunisamehe. Mimi nishakusamehe mwanangu. Asante baba. Nishakusamehe mwanangu. Nashukuru baba. Ninakuachia radhi zangu mimi. Nimekusamehe leo duniani mpaka kesho ahera. Nashukuru baba. Na utaenda mambo yako yote atakuwa sawa mwanangu. Asante baba. Umeelewa mwanangu? Nimeelewa baba. Austin. Naam baba. Mimi kasifurahi kabisa mwanangu mateso unayopitia. Sifurahi. Lakini ni ile basi tu Mungu mwenyewe
Mzazi apigwi mwanangu. Mzazi ulisikia wapi mzazi akipigwa? Mimi paka nimefika umri huu kutoka nilikuwa mtoto. Sijawahi kusikia mimi mzazi anapigwa. Mimi nimekusamea mwanangu. Nashukuru kabisa. Na kile utakalokwenda kulifanya mwanangu itakuendea sawa. Asante baba. Asante baba kwa kusamea. Chochote utakachokifanya kitakwenda sawa. Niko radhi na wewe mimi. Nami baba nilikuwa naombi baba tafadhali urudi nyumbani. Chochote ambacho utaniitisha. Chochote utataka baba nitakufanyia baba. Kwa hilo mwanangu itakuwa ngumu. Maana mimi tayari mimi nishazoea maisha ya kisiwani huku. Mimi nimeazoea kabisa. Naomba tafadhali baba turudi nyumbani tafadhali. Mimi hii maisha mwanangu huku ameniridhisha. Yameniridhisha kabisa. Kabisa mwanangu. Lakini wewe utakaporudi yote yatakuendea sawa. Hakuna kitu kitakachokuharibika. Asante baba. Mume wangu. Najua nilikukosea. Kwa hivyo siku ya leo mimi nakuomba samahani. Nakuomba unisamehe. Nilikosea kiasi cha kuwa paka mtoto akawa hakuheshimu. Hakuogopi wewe kama babake. Mume wangu naomba unisamehe. Samehe mume wangu. Usijali. Sababu hakuna mwanadamu aliyokamilika. Usijali mke wangu. Mimi haya yote nilikuwa nachukulia tu ni kama mitihani tu. Haya ni mambo yanaweza kukuta mtu yoyote. Hata ndio naona mimi mengine sikuyaweka sana rohoni. Lau kama ingekuwa ni hivyo, tusingeweza kuwa leo tumekaa mimi na wewe. Umesamehe mume wangu. Kitambo sana. Sababu nilijua haya ni majaribu, mwisho yatakuja yaishi. Lakini nimeshakusamehe. Umesamehe kweli mume wangu. Kitambo sana mke wangu nimeshakusamehe. Usaniambie haya ni maji yalimwagika. Hawezi kutoroka. Mimi nimeshakusamehe kitambo sana. Kwa hivyo hata usifanye pia mimi nashukuru kwa hilo. Nashukuru sana mume wangu. Usijali mke wangu. Nashukuru sana mume wangu. Hata usijali. Sawa. Usijali, usilie. Nimeshamaliza kitambo. Nimeshakusamea. Tutafanya wasiwasi. Turudi tu tuishi kama zamani. Sawa mama Kevin. Sawa. Usifanye wasiwasi kabisa. Hakuna siku yenye furaha kama leo. Vile tumekutana tukiwa jamii moja. Tumesahau mengine ambayo yaliyopita. Hiyo ni furaha kubwa sana. Tena sana. Unajua saa nyingine najaribu kufikiria. Kuna kipindi tulikuwa tunapigana. Kulikuwa na uadui ambaye sikujua kama utakuja kuishi. Kabisa. Lakini wa naamini hakuna kilicho na mwanzo kikakosa mwisho. Kweli kabisa. Na mimi naona kama hii yote ilikuwa pia lazima tupitie hizi njia ndio tuwe na mapenzi kama. Ni kweli baba. Lakini kama tusingepitia haya, pengine hata mama yangu singekuwa na wewe, maana ilikuwa ni muda mrefu. Wa hivyo lakini. Kabisa baba. Lakini ilikuwa ugomvi wetu upitie na wewe baba. Ndio mimi niwe na mama yako. Ni kweli, ni kweli baba. Umeelewa lakini? Kabisa baba. Na ninaamini kuwa mahusiano ya ukweli hayawezi kuvunjika kama kabisa hata kutokea nini. Kweli. Umeelewa? Hata uzunguke ulimwengu mzima, uende Amerika, uende Arabuni, uende India, kama roho yako haina furaha ni lazima utarudi. Mpaka kile kilichosababisha roho ikose furaha kiende kikashikane. Kweli baba, lakini wacha hizo baba, yaliisha hayo. Sasa hivi furaha. Ndio maana mwanangu tuko hapa leo. Sasa hivi furaha. Ah, sasa hivi furaha. Imebakia ni hadithi. Kama wenyewe wanavyosema ni story tu imebakia. Lakini hakuna furaha kama hii ya leo. Baba you are a strong man. Nashukuru sana baba. Lakini unajua mwanangu ni vile ni wewe mwanangu wa pekee.
Nashukuru sana baba. Hata mke wangu hakuwa na makosa. Kweli. Sababu pia uchungu ulikuwa uko ndani ya roho yake. Ni kweli, ni kweli. Na unajua siku zote ukiwa unaweka uchungu ndani ya moyo wako, hakuna maisha utakayoishi. Baba nashukuru sana yani. Hata hivi sasa kesho na kupeleka botiki. Hata bila mke wangu. Sikia hivyo, mazuri. Uchague kile unachotaka baba. Nashukuru sana mke wangu kabisa. Kuwa na moyo ustamilifu kukuangalia. Si rahisi kabisa. Kweli kabisa. Kushindwa. Asante mume wangu. Nipongeza kwa hilo. Kabisa. Naona hata mama yenu aliponitemea mate, sikusikia. Wala sikuona kitu. Haya sawa baba, tunashukuru. Sweetheart. Yes. Naomba ukaangalie ile wine kama imeshika baridi. Ni sawa mume wangu. Sawa. Ni sawa. Thank you.